Habari, naitwa Mavis kutoka Nairobi na karibu tena kwenye channel yetu ya Language Christ Swahili. Kama ni mara yako ya kwanza hapa, basi nakukaribisha ungane nami, tujifunze Kiswahili pamoja. Katika kipindi hiki, tutajifunza kuhusu ngeli ya wa. Hii ni ngeli inayohusisha majina ya viumbe hai kama watu. Na tutaangalia mifano kadhaa ya majina katika ngeli ya wa. Tutaanza na mifano ya majina ya watu. Na mfano wa kwanza tuna mtu katika umoja na watu katika wingi. Na katika mtu tunaweza kuona kuwa inaanza na mwanzoni wa mtu na wa mwanzoni ya watu. Majina katika ngeli hii vinawakilishwa na ma mwanzoni wa jina katika umoja na wa mwanzoni wa jina katika wingi. Mfano wa pili tuna mtoto katika umoja na watoto katika wingi. Wa. Mfano wa tatu, msichana katika umoja na wasichana katika wingi. Katika msichana tunaweza kuona ina mwanzoni wa neno hilo na wa mwanzoni wa wasichana. Mfano mwingine, mke katika umoja na wake katika wingi. Mfano mwingine, mtumishi katika umoja na watumishi katika wingi. Mlevi katika umoja na walevi katika wingi. Na mfano wa mwisho tutakaangalia katika watu ni mgonjwa katika umoja na wagonjwa katika wingi. Unaweza kujaribu kuandika wingi wa majina haya: mwalimu, mwanafunzi na mwanariadha. Na majibu ni walimu, wanafunzi na wanariadha. Sasa tuangalie majina ya nationalities. Na hapa tuna Mkenya katika umoja na Wakenya katika wingi. Katika Mkenya unaweza kuona inaanza na na katika Wakenya unaweza kuona kuwa inaanza na wa. Mfano mwingine, Mtanzania katika umoja na Watanzania katika wingi. Mkorea katika umoja, Wakorea katika wingi. Marekani katika umoja na Wamarekani katika wingi. Na mfano wa mwisho tutakayoona katika nationalities ni Mfaransa katika umoja na Wafaransa katika wingi. Na hayo ndio mifano ya majina katika ngeli ya wa tutakaangalia leo. Sasa tuangalie jinsi unaweza kuunganisha majina katika ngeli ya wa na maneno mengine. Kwa mfano, tuangalie jinsi unaweza kutumia vivumishi vya sifa katika ngeli ya wa. Na nitatumia mifano. Mfano wa kwanza tuna mtu mzuri katika umoja na watu wazuri katika wingi. Mfano wa pili, mtoto mkorofi katika umoja na watoto wakorofi katika wingi. Mfano wa tatu, msichana mpole katika umoja na wasichana wapole katika wingi. Na mfano wa mwisho tutakaangalia ni mwanafunzi mwerevu katika umoja na wanafunzi werevu katika wingi.
na unaweza kuona kuwa vivumishi pia vinafuata huo muundo wa mwanzoni mwa neno katika umoja na wa mwanzoni wa neno katika wingi. Sasa tuangalie vivumishi vimiliki katika ngeli ya wa. Na vivumishi vimiliki ni maneno ambayo huonyesha kumilikiwa au uhusiano wa kumilikiwa kati ya nomino na kitu kingine. Katika ngeli ya wa, vivumishi vimiliki ni wangu, wako, wake katika umoja, na wetu, wenu na wao katika wingi. Tuangalie mifano. Mtoto wangu katika umoja na watoto wetu katika wingi. Mfano mwingine, mwanafunzi wako katika umoja na wanafunzi wenu katika wingi. Na mfano wa tatu, mwalimu wake katika umoja na walimu wao katika wingi. Sasa tuangalie mifano ya sentensi katika ngeli ya wa. Na mfano wa kwanza tuna mtoto wangu analia katika umoja na watoto wetu wanalia katika wingi. Mfano mwingine, mpishi anapika katika umoja na wapishi wanapika katika wingi. Na hayo ni baadhi ya sentensi katika ngeli ya wa. Unaweza kusitisha video hii na kufanya mazoezi kuandika wingi wa sentensi hizi. Mtoto wake analia. Jibu: watoto wao wanalia. Mvulana mzuri anakuja. Jibu: wavulana wazuri wanakuja. Mchina anakula. Jibu: Wachina wanakula. Asante sana kwa kutazama na tutaonana katika kipindi kingine tukijifunza kuhusu ngeli zingine. Kama umejifunza kitu kipya, tafadhali penda video hii na usisahau kutoa maoni yako na kujiunga na channel yetu kwa mafunzo zaidi ya Kiswahili. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.